Namba tisa. John Samwel Malecela alizaliwa mnamo mwaka 1934 Bugiri, Dodoma. Elimu yake ya siasa ilianza kuonekana huko Minaki High School mnamo mwaka 1957 mpaka mwaka 1958. Baada ya kufanya vizuri sana katika masomo hayo, alijiunga na chuo kikuu cha Bombay akisomea Bachelor of Commerce. Pia aliendelea na masomo yake huko Cambridge University akitafuta degree ya pili au postgraduate studies. Pia alipata PhD yake mwaka 1977 huko Texas University. Baadhi ya nafasi alizohudumu: alianza kuwa ambassador huko Ethiopia mwaka 1967 mpaka 1969. Waziri wa mambo ya nje mwaka 1972 mpaka mwaka 1973. Mkuu wa mkoa wa Iringa mwaka 1980 na mwaka 1984. Pia alihudumu kama waziri mkuu na vice president mwaka 1990 mpaka mwaka 1994. Pia alihudumu kama makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwaka 1995 hadi mwaka 2007. Pia alihudumu kama mbunge wa Mtera, jimbo la Mtera mwaka 1990 hadi mwaka 2010. Kauli yake ya he can go to the hell tumeipa nafasi ya tisa miongoni mwa zile kauli tata zaidi zilizowahi kutokea. Waziri wa mawasiliano na uchukuzi 1989. Hiki ni kipindi ambacho nchi yetu ya Tanzania ilikuwa ikipitia changamoto kubwa sana, hasa kwenye kipengele kinachohusiana na masuala ya usafirishaji. Mwandishi wa habari alipouliza kuhusu matatizo makubwa ya usafiri wa treni, alijibu: nani anasema Tanzania kuna tatizo la usafiri? Anayesema kuna tatizo la usafiri, he can go to the hell, akimaanisha anaweza kwenda kuzimu. Je, kwako mtazamaji wa video hii, unadhani majibu ya John Malecela yalikuwa sahihi?